kutekelezwa ndani ya taratibu za serikali. Haiwezekani kwa mujibu sana. Jambo la tano ni migogoro ya ardhi. Hii nadhani haitaki maneno mengi sana. Migogoro ya ardhi unaifahamu huko ulipotoka kwa waziri mkuu, inasikika sana, lakini kitu ambacho mimi nataka tu ni kabisa kama utakubaliana na mimi ni kwamba migogoro ya ardhi haiko wizara ya ardhi. Wizara ya ardhi yenyewe inatawala tu wapi, lakini watu wanafikiria migogoro ya ardhi kwa wizara ya ardhi. Migogoro ya ardhi iko nje ya wizara, iko kwa wafugaji, iko kwa wakulima, iko kwa wahifadhi, iko kwa wenzetu hao wanaotumia ardhi. Hadi hapo sasa kuna chochote ambacho kuna chochote unachofanya wewe mbali na kuwagawia watu wale wafanye kazi. Sasa wale wenye ardhi ndio wanagombana na magomvi ni mengi, na hapa mengine yatahitaji uweke nguvu zako kusimamia kuzuia migogoro. Kwa mfano hasa wizara, lazima nikiri kwamba wenzetu katika wizara ya maliasili imekuwa ni chanzo cha migogoro na misuguano, kwa sababu hapa tuna mkurugenzi wa upimaji na ramani. Kwa sheria za upimaji na ramani, yeye ndiye ana mamlaka ya kupima ardhi yote Tanzania. Sasa kuna watu wengine wana labda uwezo kuliko sisi, wanapima ardhi. Maliasili ndio kujipimia ardhi. Kwa mfano walipima msitu wa Kazimzungu wakakosea kabisa, na tumewaambia mmekosea vikonza wataki. Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa sana. Kuna mgogoro mwingine kule Bagamoyo, nimesikia wanasema sema wasadani. Kule mgogoro unatokana na kutoheshimu sheria ya upimaji, kwa sababu wizara hii sio mpaka kwamba vitu hivi kama tulikuwa tunasema crops ni pako. Vinataka waziri hapo huko katika hali ngumu karibu, lakini hali ngumu. Kwa sababu inabidi kusimama. Kwa sababu usiposimama sasa, kwa mfano sheria inasema Kazimzungu wananchi wamehamishwa kutoka kwenye eneo lao, lakini hawako ndani ya msitu. Lakini wenzetu sasa maliasili wanasema wako ndani. Vitu kama hivyo vinaanza kukata tension. Inabidi kusimama. Swala la sita, fidia endelevu stahiki na katika muda. Nimeona hapa chifu Walia wetu yupo hapa, mama Urumi yupo, atakupa brief bila shaka. Lakini swala la fidia hili hata tulizungumza katika bunge la katiba maalum. Fidia imekuwa chanzo cha migogoro mjini. Wenye miradi hawana fedha, lakini wanafaa kwa wananchi wa kufanya nani tathmini budget. Sasa wananchi wakishapewa hiyo, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma, inabidi wafanye nini, wanasubiri kuondoka. Sasa yule mwenye mradi hana fedha za kuwaondoa. Kwa hiyo huu mgogoro unafika kama nilivyosema, hauko ndani ya wizara ya ardhi, lakini unahamia hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba kero zinakuwa nyingi, na wananchi wote kule wanapokosa fidia watapiga hodi kwako. Kwa hiyo ile ndio nimezungumza hapa, nikitakuangalia